Ziara ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Lodrick Mpogolo wilaya ya Dodoma mjini inamfikisha katika kata ya Hombolo kuzungumza na wananchi umuhimu wa kuishi katiba ya CCM wakati chama hicho kikitimiza miaka 42 tangu kuanzishwa kwake. Katika ziara hiyo iliyoambatana na shughuli za upandaji wa miti kwa matunda, Mpogolo anasema heshima imepungua miongoni mwa viongozi na kujikuta wakitumia muda mwingi kutumia vikao vya chama kutatua migogoro badala ya kusukuma mbele maendeleo. Nasema tunachelewesha maendeleo ya wananchi. Tunapobaki tunagombana, tunaacha ajenda ya kusimamia maslahi ya wananchi. Ndio mwenyekiti, mahali pengine imekuwa shida zaidi. Hata vikao vyetu vya CCM limekuwa ni vikao vingi zaidi vya kushughulikiana badala ya vikao vya kujenga chama. Kila siku nasikia kamati ya usalama na maadili, lakini vikao vya kuzungumzia kero za wananchi halipo, vikao vya kujenga chama halipo. Mpogolo ameitaka idara ya itikadi na uenezi kuendesha mafunzo miongoni mwa wanachama kwa lengo la kuwawezesha kuijua na kuifuata katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ni kazi ya idara ya itikadi na uenezi kuendesha mafunzo. Je, mfanye hayo? Napaswa tujiulize. Kama hatufanyi hayo, tuwasaidie wana CCM. Kuna mahali niliwahi kusema ni mwiko kwa mwana CCM au kiongozi wa CCM kumpigia kura mpinzani. Ni mwiko. Na kama ufanya hivyo, wewe ni msaliti. Na msaliti na stahili kufukuzwa chama. Awali Mpogolo aliambatana na viongozi wa wilaya ya Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma. Amekabidhi vitu mbalimbali kwa uongozi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Hombolo Bwawani, ambapo mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde amesema changamoto zinazoikabili shule hiyo tayari zimeanza kufanyiwa kazi. Ofisi ya Waziri Mkuu ambao tunashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu, tumeshatoa maelekezo katika bohari yetu ya dawa kwamba hivi sasa kila halmashauri nchi nzima wakiwa wanaagiza dawa zao za kawaida lazima pia wajumuishe katika orodha hiyo kama sehemu ya dawa muhimu mafuta kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa ngozi, ambao tunazita ni sunscreen lotion, ili ziweze kuwasaidia. Na kutokana na kwamba kuna changamoto kubwa sana upatikanaji wake, na ndio maana hivi sasa zimekiwa utaratibu maalum kwamba lazima katika orodha ya dawa zote zinazoagizwa, na hii pia iwe sehemu ya kuagizwa dawa hizo ili isaidie kutatua changamoto hiyo. Naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara amemaliza ziara yake ya siku moja Dodoma mjini, ikiwa ni sehemu ya kusherekea miaka 42 tangu kuasisiwa kwake. Abdallah Tilata, Star TV, Hombolo, Dodoma.